Tanzania, Tanzania, nakupenda kwa moyo wote. Inchi yangu Tanzania, jina lako ni tamu sana. Nilalapo na kuota wewe, niamkapo nieli mama we. Tanzania, Tanzania, nakupenda kwa moyo wote. Mtazamaji, uhali gani hapo ulipo? Nimeona nianze na wimbo huu wa kizalendo, ama wimbo huu wa makuzi yetu kama Watanzania. Ninapenda sana Tanzania, wa Tanzania, hasa wananchi wa Tanzania, wazalendo wa Tanzania na wananchi wote kwa ujumla. Tuwe na furaha. Duniani hapa ni mahala salama pa kuishi. Hivyo sisi sote tupafanye kweli kuwa sehemu salama pa kuishi. Leo nimeona tuzungumze jambo moja ambalo liko huko Arusha. Nilisema mwanzo kwamba mimi nitakuwa nafanya kazi angalau tu ya kukumbushana mambo kadhaa. Tuwe tunakumbushana haya yanayoendelea sasa na yale ambayo yaliwahi kutokea huko nyuma. Mfano, jambo ambalo linaendelea katika mkoa wa Arusha, hasa jimbo la Arusha mjini, kati ya Mrisho Gambo, mbunge wa jimbo la Arusha mjini, pamoja na mkuu wa mkoa wa Arusha, Bwana Paul Makonda. Kumetokea hapa mambo kadhaa, sintofahamu kadhaa, na baadhi wanasema Paul Makonda anayo nia ya kuwania nafasi ya ubunge katika jimbo la Arusha mjini. Sio dhambi. Na ikumbukwe, mbunge wa sasa wa jimbo hilo la Arusha mjini, Mrisho Gambo, pia aliwahi kuwa mkuu wa mkoa huo wa Arusha, na baadaye akagombea ubunge na akashinda. Na haitakuwa ajabu kama kweli Paul Makonda ataweka ama atagombea ubunge wa jimbo la Arusha na akishinda. Itakuwa sawa tu na historia ambayo imepita ya Mrisho Gambo. Lakini tuone huko nyuma katika majimbo mengine, hali labda iliwahi kutokea namna hii. Jibu lake ni kwamba ni kweli. Mambo haya yamewahi kutokea katika mkoa wa Mbeya. Mkoa wa Mbeya alikuwepo mkuu wa mkoa aliitwa John Mwakipesile. John Mwakipesile alikuwa ni kipenzi ama rafiki pia mkubwa wa rais wa awamu ya 4, Dr. Jakaya Mrisho Kikwete. Na ikumbukwe, kabla hajawa mkuu wa mkoa, John Mwakipesile alikuwa mbunge wa jimbo la Kyela, na baadaye akapewa nafasi ya ukuu wa mkoa wa Mbeya. Na jimbo la Kyela mbunge wake akawa Harrison John Mwakyembe. Mambo yakawa hivi. Mwakyembe, Dr. Mwakyembe Harrison akaanza kumlalamikia John Mwakipesile kwamba anaingilia siasa za jimbo la Kyela, na kwamba ni kama anazo dalili zote ama nyingi za kurejea ama kwenda kugombea katika jimbo la Kyela. Jambo ambalo mkuu wa mkoa wa wakati huo John Mwakipesile akawa anakanusha kwamba sio kweli. Hayo maneno ambayo anazungumza mdogo wake Dr. Mwakyembe kwamba hayakuwa kweli. Mimi ni mmoja wapo kati ya watu ambao ni vijana ambao Mwakipesile angalau alitusogeza kwa ujirani kidogo baada ya kugundua, kwa sababu yeye alikuwa na jambo moja alikuwa anasema siku zote, na mimi alikuwa ananiambia, anasema, Godon Kalurunga, ninakupenda kijana wangu kwa sababu wewe sio mnafiki. Mara kadhaa akawa anazungumza jambo hilo, na akawa hata baada ya kazi akawa ananiita sehemu tunakaa, ananipa mawili matatu katika mazungumzo ya hapa na pale,
kwenye maisha na mambo mengine ambayo yalikuwa yanaendelea. Nini ambacho kiliendelea katika mkoa wa Mbeya, hasa jimbo la Kyela? Ikaonekana kwamba ama ikafikia hatua Dr. Harrison Mwakyembe akaenda kumshtaki John Livingstone Mwakipesile kwenye chama makao makuu. Baada ya kuona mashtaka hayo labda yameenda mara kwa mara, chama chini ya mwenyekiti wake Jakaya Mrisho Kikwete kwa wakati huo kikaamua kutuma mtu ama watu kuangalia ama kusikiliza pande zote mbili, yani kumsikiliza Harrison Mwakyembe pamoja na John Livingstone Mwakipesile ambaye alikuwa mkuu wa mkoa wa wakati huo. Sasa nani alitumwa? Alitumwa rafiki kipenzi cha Dr. Harrison Mwakyembe na si mwingine. Huyu ni mbobezi wa masuala ya siasa katika nchi ya Tanzania ambaye ameshika nafasi mbalimbali katika nchi lakini katika chama, na huyu ni Comrade Abrahaman Kinana. Kinana alitoka Dar es Salaam ama makao makuu ya Chama cha Mapinduzi na kwenda katika mkoa wa Mbeya kwa ajili ya kusikiliza malalamiko ya Dr. Harrison Mwakyembe kuhusu akimlalamikia John Mwakipesile kuingilia siasa za mkoa wa wilaya yake ama jimbo lake la Kyela, na kwamba ni kama anahitaji kurejea kwenye ubunge wa jimbo la Kyela. Kwa sasa John Mwakipesile ni marehemu, Mungu amrehemu. Alipofika Kinana katika mkoa wa Mbeya, alienda katika ofisi ya Chama cha Mapinduzi zilizopo eneo la Sokomatola mjini Mbeya. Kwa wale wenyeji wa mkoa wa Mbeya wanafahamu zilipo ofisi za mkoa wa Mbeya za Chama cha Mapinduzi. Baada ya kuripoti hapo, siku hiyo ikaonyesha kwamba John Mwakipesile alikuwa kwenye ziara katika wilaya ya Mbarali. Hapo ikabidi simu zipigwe ili yasubiriwe bwana John Mwakipesile, mkuu wa mkoa, ili waende Kyela wakasikilize pande zote mbili ili kuyaweka mambo sawa. Na ikumbukwe Chama cha Mapinduzi pamoja, unaweza ukaona utofauti wao hawa wanachama wa Chama cha Mapinduzi, lakini ikifika wakati wa uchaguzi mara nyingi Chama cha Mapinduzi huwa wanakuwa wamoja. Sasa basi, baada ya Mwakipesile kutoka Mbarali, ndipo timu nzima ikaongozana kwenda katika jimbo la Kyela na kuwasikiliza wote wawili. Lakini yaliyotokea ni kwamba ilionyesha kwamba jambo lile halikuwa kweli. Sasa turejee katika mkoa wa Arusha, kati ya bwana Paul Makonda pamoja na Mrisho Gambo. Kwa sasa mambo yamekuwa mengi kweli kweli. Kila mmoja ama kila upande umekuwa ukitupa lawama kwa mwenzake. Kama nilivyosema, haitakuwa ajabu wala si dhambi kwa mkuu wa mkoa yeyote popote kuwania nafasi ya ubunge, maadamu tu anaona kwamba yeye wananchi wa maeneo hayo labda wamemkubali kwa namna moja ama nyingine. Na mwezi huu wa 6 tarehe 27 mwezi huu wa 6 mwaka 2027, Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania litavunjwa na Rais wa nchi yetu ya Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Baada ya kuvunjwa tarehe 27 hiyo, tarehe 28 fomu za kuwania nafasi za udiwani pamoja na ubunge kupitia Chama cha Mapinduzi zitaanza kutolewa katika kata na majimbo ama wilaya. Hapo ndipo tutakapoona kwamba hali ikoje. Lakini nilisema kwamba ninaziona dalili kadhaa. Kama si wiki hili mwishoni, basi kabla ya kuvunjwa bunge, inawezekana Rais wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan akaleta PDF nikimaanisha kwamba uteuzi unaweza ukatokea, kwa sababu tayari tumeshaanza kuona
baadhi ya wakuu wa wilaya na baadhi ya wakuu wa mikoa ambao ni wateule wa rais hawa wameendelea kutangaza kwamba wanarudi katika majimbo ama majimbo kadhaa ambayo wanaona kwamba wanastahili kuwa wabunge katika maeneo hayo. Hivyo nadhani itakuwa pia busara sana kwa mamlaka zinazohusika kuwaondoa haraka hawa walioandika barua za kutaka ubunge. Kwa sababu gani? Kuna kitu ambacho kinaitwa ufanisi. Sidhani kama hawa wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa, wakurugenzi na kada mbalimbali au watu walio kwenye vitengo mbalimbali serikalini ambao wanataka kwenda kuwania ubunge wakiendelea kukalia ofisi hizo za umma, sidhani kama kunaweza kukawa na ufanisi kwa 100% ama kwa asilimia kubwa katika kuwahudumia wananchi. Ninadhani kwamba wanaweza kuwa na mawazo zaidi kwenda kuyataka majimbo wanayoyahitaji kuliko kutenda kazi katika utumishi wa umma. Ni mawazo yangu. Wewe mtazamaji, unatazamaje? Unaona nini katika haya yanayoendelea? Je, wale watumishi wa umma na wateule wa rais wanaohitaji majimbo wabaki mpaka bunge livunjwe tarehe 27 mwezi huu wa 6 mwaka 2025, ama ikiwezekana mamlaka za uteuzi ziwaondoe mapema ili wakaendelee kujipanga katika hayo majimbo, na wakati bunge linatakiwa kuendelea kuvunjwa, kwa sababu ninaamini wabunge kwa miaka 5 yote ambayo walikuwepo katika majimbo yao, kama hawakutengeneza, basi sidhani kama wanaweza kutengeneza tena. Na kama walitengeneza vizuri huko nyuma, sidhani kwamba wiki 2 hizi zinaweza zikawaharibia hali ya hewa ama upepo wa kisiasa katika majimbo yao, kama walikuwa na mahusiano mema na jamii. Huu ni mtazamo wangu, lakini nawe mtazamaji unayo nafasi ya kuleta mtazamo wako kuhusiana na haya yanayoendelea. Mimi nilikuwa nakukumbusha tu kwamba yanayoendelea Arusha yaliwahi kutokea katika mkoa wa Mbeya. Karibu kwa maoni yako.